Coming, she don't play that. She got a Toyota, but dreams are Maybachs. Hellcats and a lot of rich stats. She wanna drop the top in a Lambo. Story on my pins, you like a condo. And we be chopping in and out the bando. Running up checks to the Lambo. Kalancho, Burhan, Alilul de Qiyasande. Kalancho, Burhan, Alilul de Qiyasande. Kalancho, Burhan, Alilul de Qiyasande. Mashallah, kweli mchuta kambika. Shepu kama vera sidika. Kumambia, mina penda sozi sita. Mama sita, senorita. One shot, me love you girl, can I get your number? Jumini bamba sana, when in Rambo. You shine like a rainbow. Kama mi nipe kiss, nime kumis. Kama, to be get chase, una smile to a kama. Kalancho, Burhan, Alilul de Qiyasande. Kalancho, Burhan. I'm not sure if you're going to be able to do it.
lika.
Musti kabisa, kabisa musti. Galacha huyo wa timu ya Burhan anaangalia mpira kwa pasi nzuri kabisa. Hatari yuko katika timu ya Karibali. Kwa mpira huko vizuri kabisa. Anachukua nambari 7 mdomoni. Anashanzuka ya ngoma. Piga kule, anachoma ngoma tena mara ya pili. Anashanzuka ya mpira tena. Wanakwenda vijana wa timu ya Karibali. Karibali anamiliki mpira. Otieno mpira. Otieno anamiliki mpira kwa pesi kabisa. Wanachukua ngoma tena mara nyingine vijana wa timu ya Burhan. Anakuja pale Amin mpira, Amin. Amin anachoma moja, Amin anachukua ngoma. Amin anakwenda, Amin. Amin wapi? Otieno kwanza mpira. Anatoa pale. Golkipa anadaka ngoma. Anachukua tena jezi number 17. Anachukua tena jezi number 10 EL-Yahya. Alisa. Yeah.